Hamis Kanduru. Bado paka paka finish basically nimeiona tam. Hamis Kanduru anamkunja utam tena. Kanduru bado. Namna gani kampira ndani kuona kataliwa mpira ule unakwenda nje ya lango. Hamis Kanduru alikwenda akampunguza uzuri David Kameta Duchu. Akamtuliza akatulia akatisha kama anapiga hivi. Akakataa akamwambia nikuletee kigoda ukalie. Kuna jambo ambalo